Asante sana Mheshimiwa Dr. Bonnie Halwale, Senator for the Great County ya Kakamega, Mheshimiwa Mugabe, mbunge wetu eneo hili, Mheshimiwa Chikati, MC wa Ford Kenya na mbunge wa Tongaren, Mheshimiwa Mahanu Brown na Mheshimiwa wote walio hapa, ndugu yangu Daktari Enoch Kibunguchi, Mama Elizabeth na familia ya Kibunguchi. Wakristo wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Mama Kamembe, mimi nimekuja hapa kuleta rambirambi zangu kwa my big brother Dr. Enoch Kibunguchi na kusema pole kwa kusema pole kwake kwa kupoteza mike. Bwana Kibunguchi, I was very touched when you said something here ya kwamba kijana wako Mike ni kijana ambaye uliwahi kuwa na marehemu Mike Wamalwa. Mheshimiwa Kibunguchi, jina la kijana huyu labda wengi hawakujua lilitoka wapi, lakini leo umetueleza hapa. Alizaliwa mwaka wa 1979. That was the year Mike was born, kijana wa Kibunguchi. 1979 ndio mwaka Mike Wamalwa alienda bungeni kwa mara ya kwanza. That is the year Mike joined Parliament, and that is the year Mike was born. Na Mheshimiwa Kibunguchi was very close to Mike Wamalwa, named his son after Mike. So kwa niaba ya familia ya Wamalwa, kwa niaba ya yangu mwenyewe, naleta rambirambi zangu na za familia kwa pole for losing your son. Na vilevile siku ya jana ndio siku ya ukumbusho wa marehemu Wamalwa kijana. Mike died on the 23rd of August. And today Mike is being buried almost on the same day. So we are here also to stand with you na kusema pole kwa kumpoteza kijana huyu. Nishukuru sana vijana ambao wamekuwa Amerika wakiongozwa na ndugu yake. Sio rahisi ukipoteza mpendwa wako nje ya mipaka yetu, haswa sehemu kama ya Amerika, ni mbali sana. To bring a loved one across the Atlantic is very expensive, ni mzigo mkubwa sana. Na wale walikuwa ng'ambo wakapambana hadi kijana wetu afike hapa nyumbani, sio jambo rahisi. And we want to salute you, the team in America, na wale wote wamesimama na Mheshimiwa Kibunguchi kwa mazishi haya. Vilevile tushukuru familia, though we are saddened by the loss of Mike, tumeguzwa na upendo ambao tumeona kwa familia ya Bwana Kibunguchi. Tumeona kina mama hapa, na la kushangaza, ukiwaangalia wote watatu wako side moja na wote watatu wana upendo kwa Mheshimiwa Kibunguchi na wanapendana wenyewe. Ni jambo la ajabu sana. But it is something very, very pleasant. Now this is the example we want to borrow. Family unity na upendo katika familia. Mimi babangu alikuwa na mama watano. Nilifikiria yeye ndio alikuwa mwanaume tosha kabisa. Lakini wanasema ukistaajabu ya Senator Wamalwa kutoona ya Daktari Kibunguchi. Sababu nilikuwa na hawa watatu tu, lakini nimesikia bado kuna wengine wawili. Sasa yeye na Senator Wamalwa ni draw. Mimi bado najaribu kutafuta wa pili. Ngorongoro ngori. Sio rahisi. Lakini leo we've been touched by the love and the unity of the Kibunguchi family, na tuko hapa kusimama nao. Vilevile tumeelezwa leo hapa Kakamega katika kaunti hii
una sherehe ya kusherekea uteuzi wa ndugu yangu Oparanya kujiunga na serikali upande wa Butere kule. Na hapa tuko na sherehe ya mazishi. Haikuwa rahisi kwa hao waheshimiwa kuweza kuamua, lakini Biblia inasema heri nyumba ya matanga kuliko nyumba ya harusi. Waheshimiwa, we want to thank you for coming here to stand with your brother. Lakini zaidi nishukuru Mungu wa wele hii. Sio rahisi. Mtu mepambana na ye kwa kura. Na ipatikana ya kwamba wewe ndio tena unaenda kuwa mgeni wake wa heshima wakati amepata msiba. Mheshimiwa, we want to salute you. This is the mature leadership ambayo tunataka Kenya hii. Na wewe pia kuacha wenzako wako kule wanakula vinono, tena umerudi hapa kusimama with your brother Dr. Enoch Kibunguchi. We are very very touched and that we must salute you. We also want to thank you because you are also a competitor. Lakini hamuna chuki, leo tunalia pamoja as one family ya Lugiani na familia ya hapa Kakamega County. So sitaki niseme mengi mambo ya siasa. Wenzangu wameongea hapa na nimemsikia sana nafikiri executive director wa UDA Bwana Bore. Yeye amesema UDA hapo inaenda juu kabisa. Lakini mimi sijui kama UDA imeenda juu. Kile mimi najua ushuru ndio umeenda juu zaidi. Na hiyo ilifanya majenzi wakajitokeza. Kweli si kweli? Sababu nini mlipata mimi na Uhuru liacha mafuta ikiwa 8% VAT kwa mafuta. Lita ilikuwa shilingi 159. Lakini UDA walipoingia wakadabo VAT on fuel from 8% to 16%. Mafuta ilienda juu, haikuenda juu? Sio UDA ilienda juu, ni nini? Mafuta. Karo ya shule sasa, university, Mugabe amesema hapo walikuwa wanafunzi wote walikuwa wanalipa 15,000 or 16,000. 16,000. Sasa wazazi hawa walio hapa wanapata shida sana. Sababu hata mambo ya karo ya university imeenda juu, haijaenda juu? So wale ambao wanasema imeenda juu ni karo ya shule hasa ya university. Hayo ndio mambo sisi tunasema. Ingawa wenzetu wamekubali kuingia serikalini, wenzetu wa ODM, we respect their decision but we do not agree with them. Katika demokrasia lazima tuwe na upinzani. Biblia inasema ya kwamba the people perish for lack of knowledge. Lakini leo nataka niseme hapa Lugiani, without a strong opposition, without accountability, a nation can perish. Democracy can perish. Sisi tumesema wenzetu ambao wameingia serikalini wao waende wasaidie wenzao walio serikalini. Sisi tutaendelea kuwa katika upinzani, kuendelea kutetea wananchi. Ukiwa na sera mbaya lazima tupinge. Sawa sawa? Tunasikia wanataka kurudisha finance bill hiyo kwa mlango wa nyuma. Bwana Mugabe, I want to thank you sababu wewe ulikuwa kati ya wabunge mlisema no kwa finance bill. Ili ushuru usipande. Lakini wabunge wengi walisema yes. Watoto waliokufa mwaka huu zaidi ya 60 ni sababu ya sera mbaya Bwana Bore ya UDA ambayo iliongeza ushuru mwaka jana na mwaka huu. Lazima tuwe na upinzani unaoweza kusema no kwa sera mbaya. Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Lakini sera mbaya, maisha mbaya. I agree with Honorable Dr. Kibunguchi, Honorable Senator Halali. Ya kwamba sio ya kwamba tukibadilisha serikali lazima tubadilishe kila sera. If ile model ya university zamani was working, haikuwa lazima serikali hii ibadilishe. They are gambling with the future of our children. Sababu this model imeleta shida. Vile vile kwa mambo ya CDF, Bwana Chikati ameongea hapo. Na nataka nikubaliane na wale wanapendekeza to avoid the multiplicity and duplicity ya mambo ya
bursary. Ni vyema ya kwamba hii yote rudishwe pamoja na watoto wa Kenya waweze kupata masomo ya bure bila nimesema kwa katiba yetu. Tuko pamoja. Hiyo unaunga mkono sababu sio favor from the state. Hii ni haki ya kibinadamu. Kwa kipengele cha 43 cha katiba yetu yasema ya kwamba Mkenya ana haki mtoto yeyote anayezaliwa Kenya kupata masomo, kupata elimu. Na hiyo itawezekana if we change these policies. Hayo nataka niseme siku ya leo na niseme asanteni kutupa nafasi tuje tuomboleze nanyi na tutarudi hapa tena tuwatembelee. Mlimwelewa hapa ndiko.